Kabisa Mungu ametupa tena neema ya kuweka mikono juu ya gari mpya kabisa ambayo imetoka bandarini. Sisi kama feel free tunajisikia fahari ambapo Mungu ametenda kwa mmoja wetu. Tunaamini tunapoenda kumwomba Mungu akafanye na kwa wengine wengi. So kabla hatujatamka baraka hizi, kwanza tumpigie makofi Mungu na vigeregere. Makofi kwa ajili ya dada Eliza ambaye Mungu amempa connection ya chombo. Dada Eliza, kama hiyo tunapokupigia makofi tu tunakuona kabisa mwenye chombo chako. Kwa hiyo ukikutana nacho barabarani, maki ujue hiki chombo ni cha mwenzetu kwenye feel free. Kwa hiyo tunapokuwa tunakisimamisha kuchukua lift na kadhalika, tujue dada Eliza mwenyewe ndio. Tupige makofi kwa dada yetu. Haleluya. Mikono juu ya hii gari. Ninataka unatamka baraka, unatamka ulinzi. Tunajua kabisa shetani huko aliko na majeshi yake yanaugua, kwa sababu anatamani kila siku tuwake tunaomba rifu. Sasa unapotamka hivi, alafu baadaye unamsii Mungu kama alivyotenda kwa dada Eliza, akatende pia na kwetu pia. Tunahitaji gari pia mpya. Amen. Unamwambia Mungu na wewe pia akupe chombo hadi tukose pa kupaki. Haleluya. Amen. Twende mbele za Mungu. Baba, katika jina la Yesu tunakushukuru Mungu kwa ajili ya baraka hii. Mungu umetupa neema Unafanya mambo ambayo mwanadamu hawezi kufanya. Unatoa sadaka ambayo mwanadamu hawezi kutoa. Haufananishwi. Haufananishwi na kitu kingine. Haufananishwi. Kitu kingine. Baba, haufananishwi. Haufananishwi na kitu kingine. Unafanya mambo ambayo mwanadamu hawezi kufanya. Unatoa faraja ambayo mwanadamu hawezi kutoa. Haleluya. Yote tuliomba yamekuwa katika jina la Yesu. Amen. Turudi tena studio.